Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo taifa la Mungu. Salimia jirani yako, mwambie ni vema uko hapa. Ndio ukumbushwe tutakufa. Si umalizie hapo nyuma. Ndio ukumbushwe tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha wote ili pamoja tutafakari neno la Mungu. Na nitaomba tafadhali, tuko kwa sala, tusikilize tuweze pamoja kusafiri safari hii ya imani. Sisi zote tumekuja hapa kwa mwaliko wa mama yetu, na tumekuja hapa kwa sababu ya uhusiano ambao tuko naye na huyu mama. Kuna wale ambao wamekuja hapa kwa sababu wana uhusiano wa kifamilia na mama. Kuna wale wamekuja hapa kwa sababu wana uhusiano ya urafiki na mama. Kuna wale wamefika hapa kwa sababu wana uhusiano na huyu mama kupitia kwa watoto wake. Kuna wale wamefika hapa kwa sababu wana uhusiano na huyu mama katika kuishi kijamii. Ama kuna wale ambao wamefika hapa kwa sababu wana uhusiano na huyu mama kwa sababu ya imani, tukiwemo sisi. Tumekuja hapa kwa sababu uhusiano wangu na mama Mary ni uhusiano wa imani. Mko hapa mumevalia mavazi ya kanisa, mavazi ya imani, kuonyesha uhusiano wako na mama ni uhusiano wa imani. Kweli si kweli? Tumekuja hapa marafiki, jamii, kila moja kwa sababu ya ile uhusiano ambao tuko nayo na huyu mama. Mimi nimekuja hapa kama padri kwa sababu ya uhusiano wetu wa imani. Tuna uhusiano wa imani, alikiri imani kama ile ninayohubiri, na pia kupitia kwa watoto wake, hasa kwa sisi tumeunganishwa na mama huyu kupitia kwa dada yetu Crucifix. Lakini tumekuja hapa kwa sababu tuna uhusiano wa imani. Na ninataka kusema tumechukua nafasi sisi kama kanisa kufika hapa kwa uhusiano wa imani kwa sababu 4 ama sababu 5 za imani ambazo zinatuunganisha na huyu mama. Tumekuja hapa kama Wakristo, hasa Wakristo wa kanisa Katoliki, kwa sababu tunaamini kwamba Yesu alitufundisha hivi katika Yohane 11. Ukisoma Injili ya Yohane 11, sisi tunaamini Yesu alitufundisha nitapokufa anaishi. Tumekuja hapa kama kanisa kwa sababu tunaamini mama huyu alimwamini Kristo. Tumekuja hapa ya pili kwa sababu tunaamini Yesu anatufundisha hivi: siku inakuja na imefika ambao wale wote walalao kaburini watasikia sauti ya Mwana wa Adamu na wanaishi. Tumeletwa na imani kwa samini kwamba kama sauti ya Yesu ilipenya kwa kaburi ikamtoa Lazaro, baada ya siku ngapi? Baada ya siku ngapi? Akatoka. Basi sauti ya Mungu hata katika siku hiyo ya ufufuo itamfikia mama, na mama anaishi. Hivyo amelala na tumaini. Kuja hapa kwa uhusiano huo wa imani kwa sababu Yesu amesema katika Yohane 6 mstari wa 37 mpaka 40, tumesoma leo. Yesu: nilishuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi ya Baba yangu, na mapenzi ya Baba yangu ni haya, ili awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ni hivyo sio hivyo? Uliza jirani yako na wewe. Ya 4, kitabu cha Warumi 14, waraka kwa Warumi. Paulo anaongea kwa waraka 14. Paulo anaanza kwa sababu sisi zote kile tunatenda tupo kwa neema ya Mungu, na Paulo anasema tukiishi tunaishi kwa ajili ya Kristo, tukikufa tunakufa ili awe Bwana wa walio hai
na walio mauti. Hivyo haijalishi tukiishi ama tukifa, sisi ni mali ya tumekuja hapa kiimani, uzima na katika mauti. Mama huyu ni mali ya nani? Na wewe uliza jirani yako, wewe ni mali ya nani? Ya tano, nimehesabu sababu 4 za imani. Ya tano, tumekuja hapa ili pia tujikumbushe katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri anasema kwa sababu kila mwanadamu aishie ataonja mauti na atakufa. Mhubiri anasema mauti imebeba waliokuwepo. Nikumbusha, Yesu alisema katika Yohane 14, Yesu alisema naenda kuwaandalia makao, na nikisha waandalia makao nitarudi kuwachukua. Ili jikumbushe hata na sisi tunaenda. Hiyo ndiyo tunayojikumbusha kila mara. Hubiri juzi mahali, na nimehubiri mahali na nikawaambia, mnajua hivi sisi wote vile tuko hapa, sisi wote vile nimewaona nikafurahi. Mnajua leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 23 mwezi wa 5 2020, si ndio? 21-26. Hii yote hii itakuwa makaburi. Yaani nimesema 21-26 ni miaka 100 kutoka leo, si ndio? Salimia karibu na wewe, mwambie yako ni lini. Muulize jirani yako, yako ni lini. Hata hamtaki kujibu, lakini wacha niwaambie ukweli huu. Tukiwa hapa leo kabla ya 21-26, kuna mwenye ataenda next month, mwezi ujao. Kama ni wewe, endanga. Kuna mwenye ataenda next year. Kama ni wewe, kwa hiyo. Kama ni wewe, kuna mwenye ataenda baada ya miaka 40 kutoka leo. Kama ni wewe, kama mimi. Bado niko na 40 ya Biblia. Lakini tunajua utaenda wapi. Muulize jirani yako, utaenda wapi? Kuna mwenye atakuona na akwambia kwa Mungu, na amejaa fitina. Tunapomwaga, nimesema hizo mifano. Swali la leo tunapojiuliza ni kwamba tutaondoka katika ulimwengu huu, tupende tusipende, tunaondoka kwenda wapi? Hatujui siku ya ukweli. Basi kama unataka kwenda mahali tunaenda kwa Kristo, basi itafute kwa Mungu ya yetu. Na hivyo ninaenda kwa kitu cha 6 ambacho kimetuleta hapa. Tujiulize, tutajitayarisha vipi? Tunajitayarisha aje? Katika Injili ya Mathayo sura ya 25, Yesu anasema atarudi tena kuwahukumu kondoo na mbuzi. Atawaweka watu mkono wake wa kuume na kuwaambia, karibuni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu, kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikuwa kiu, nilikuwa uchi, nilikuwa mgeni, nilikuwa mgonjwa. Umesikia wanaogopa? Umesikia hapo akisema wewe ulikuwa mama assembly? Umesikia hapo ikisema wewe ndio ulikuwa moderator wa CWA? Umesikia hapo ikisema wewe ndio ulikuwa mama wa shirika wa Kristo? Ama wewe ndio ulikuwa kiongozi wa Dorcas? Ama wewe ulikuwa kiongozi wa Mothers Union? Hukumiwa jinsi tuliishi na ndugu zetu. Hatutahukumiwa kwa Biblia kubwa tuliobeba. Hatutahukumiwa kwa verses tulimemorize. Tutahukumiwa kwa jinsi tulitranslate, tuligeuza hiyo injili ya Biblia tukaiishi kwa maisha. Wewe unatubebeanga Biblia kubwa, wewe mama assembly, lakini tukikaa chini kuhesabu majirani unasemanga jirani yangu ni fulani na fulani na ile kasia ya huko chini. Wale wenye mko na kasia ya huko chini, hamjambo? Haya, mpo? Kumbe mko. Yaani kuna wale watu wako kwa familia hauwataji majina kwa sababu walikosana na wewe, kwa sababu kuku yako ilikula mboga yao, ama kuku yao ilikula mboga yako.
wanasemaga ile kasia ya nywele mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tutahukumiwa jinsi tumeishi imani yetu. Na ndio maana leo tunajikumbusha, nilikuwa uchi ukani. Anaposema nilikuwa uchi, Yesu anamaanisha sitaki tuchukue tu hata uchi wa mavazi, uchi hata wa makaa. Ndio unawaambia fitina ukiwaambia hey, mnajua ya Paulina ilienda iliteremuke na usisongeshe siwezani na maneno. Wamama mpo? Hamtakangi tusongeshe mambo ya watoto. Unagawa hata watoto wa jirani. Ukitaka kulisha watoto wako ndio unaita, unasema Ndalwa kuja. Akikuja unaambia kuja nikutume. Akifika unaambia meza. Na wewe tunaishi, wewe ndiye mama wa Biblia. Wewe ndiye mama unayetusomea Biblia. Wewe ndiye mama unatuongoza kwa maombi. Tukikuja kwako jinsi mnaishi na huyo mzee. Oi. Mpaka saizi hata unaogopanga kutuonyesha huyu ndiye baba ya watoto unatufanyaga. Wazee mpo? Huyo mzee akumbuki ulimpelekea maji bafu lini, anatembea na sabuni kwa mdomo, kwa mfuko. Sababu mama huko, lakini unang'ara na Biblia kanisani. Wewe ndio unatuhubiria. Wacha kushangilia na wewe huko. Wazee, wewe ndiye baba wa boma, wewe ndiye mchungaji wa imani nyumbani. Umevaa koti ya kanisa, umevaa kilemba ya kanisa lako, umebeba Biblia ya kanisa lako. Je, unaishi? Huko kwetu tunachunga ng'ombe sana. So mama alikuwa ameenda kukamua. Mzee akapiga simu ya mama ndio aone huyu mama imeandikwa mkononi. Wazee huko hapa? Wale wazee mmeseviwa mkononi, hamjambo? Wewe umeitwa mkononi kwa sababu ya maisha ambayo umeishi. Umeishi nyumbani mpaka tukakuita nini? Wale wazee wanaamkanga na wanaenda, mnajuaga wale na anauliza watoto yake, mnanijua? Wazee mpo? Ishi imani yako. Translate your faith kwa matendo yako. Kamwambia kwa nini? Akaniambia ombea yeye. Kwa sababu japo unamuonaga na Biblia mafala wa hafikangi nyumbani mapema. Anafikanga kukikuja. Kukielekea asubuhi ndio lakini mzee kanisa nani kamuuliza kwani anapitianga wapi? Akaniambia Father, penye anapitia sio mbali, ni karibu. Nikamuuliza unajuaje ni karibu? Kwa sababu anafikanga akiwa joto. Wazee wenye mko hapa mnapitianga kupewa joto ndio mfike nyumbani. Ishi imani. Tumsifu Yesu Kristo. Janga mahali wamama mnashangilia na wewe ndio unapeanaga joto. Wewe ndio unapeana joto kwa wenyewe asifike nyumbani yetu. Ishi hiyo imani katika matendo. Wewe umejitambulisha wewe ni Mkristo Mpentekoste. Umetambulika katika kanisa. Madhumuni na madhudhui na maongozi ya sisi wa Pentekoste ni kwamba tunaongozwa na Roho. Kweli si kweli? Lakini unaanzaga na Roho, unamaliza na mwili. Nani aliwaroga? Aliongelesha kanisa ya Galatia akasema mnaanza kwa roho mna aibu. Tunawekana aibu. Wewe ni mama Mpentekoste, mzee Mpentekoste. Ishi imani yako jinsi Roho anapenda. Wewe ni Mkristo yako kama msabato ni pumziko, si ndio? Unatufundisha jinsi Mungu alipumzika katika uumbaji. Unatufundisha jinsi ambavyo katika kila hali pumziko, na wewe kwako watu hawapumziki. Umefanyisha kesi huyu jirani, ukafanyisha huyu, na wewe ni mhubiri msabato wa Pentekoste. Kuongelesha wewe, ishi hiyo imani. Pea watu pumziko, hata nyumba yako watu wapumzike. Watu waishi kwa amani. Wewe ni Mkristo. Nguzo ya imani yako ni upatanisho na toba.
Wewe unahubiri upatanisho na toba, na kuna watu umewabeba miaka 7 kwa roho. Kuna watu hausaliti what you are preaching. You are contradicting what your cloth is portraying. Wewe ni Mkristo Mkatoliki, mjambo wa Katoliki. Imani yako inakufunza maisha yetu. Nikapenda, niliwaambia Wakristo wangu mahali siku moja, it happened. Mimi nilikuwa naenda misa, niliwaambia mahali. Nilikuwa naenda misa kama father, naenda misa ya jumuiya, vile father amekuja hapa. Nikiwa naenda misa ya jumuiya, ako na kitambaa ya CWA na uniform, anakanyaga mwendo. Nikasimama, nikamwambia mam, unaenda ile jumuiya? Naenda. Akaniambia asante father, kumbe ulikuwa nyuma. Nikasimama, nikabeba yeye, tukaenda na yeye, tukaenda kupiga kona ingine 2, 3, tukapata mama mwingine ako na uniform kama hiyo, anaenda hata na yeye jumuiya. Unaenda, akafurahi sana, asante father. Nilifikiria nimechelewa, nikamwambia kuja, gari yangu ili tainted, vioo ya gari ni nyeusi, ungeona ndani. So mama akazunguka na akaniambia father, asante, sio mbali, jumuiya sio mbali, ni hapa tu. Akafunga gari. Mimi nikazidi kumwambia, nasi utachelewa, tuende. Akaniambia father, hata karibu, nitapiga tu hivi. Kauliza yeye, kwa nini huyo hajapanda gari? Akaniambia father, huyo akanyagi penye niko. Tumsifu Yesu Kristo. Wakatoliki mpo, kuna wenye umsalimi, kuna mwenye wingi penye yako, na uko kwa kanisa moja. Nenda ukabadilike leo. Njia hii ambavyo tutaishi na wale ambao tumekaa nao, jinsi ambao tutashirikiana, na hivyo tunaomba leo tuweze kupata neema ya kusameheana. Kanisa moja, father mmoja alihubiri kwa kanisa yake vile tumehubiri. Baada ya hiyo walienda jumuiya na wakaomba kwa ile kanisa, kwa jumuiya, kila kitu ambayo tumehubiria tunakubali, tunabadilika. Wakatubu kwa ile jumuiya, wakaomba. Baada ya maombi, kila mmoja akaanza kusema upungufu wake. Wa kwanza akasimama, mimi niliiba, naomba mniombee sana, ninatubu. Akamaliziwa. Wa pili akaingia, ilikuwa mzee anakuanga ameng'ara hapo kwa kona, akasema hata mimi ninatubu. Zungukaga hata second born ya kwa fulani, mkiona hii masikio ni mimi, naomba mniombee na mnisamee. Wakaenda kwa mwingine, akatubu, mimi naonjanga sana hata kama mmoja. Walipofikia mama wa mwisho na yeye akasema hata mimi ninatubu sana, ninaomba mnisamee. Shida yangu ni moja, shida yangu ni mdomo, sijuangi kunyama, nisiende kusema. Kila mtu aliangalia na akasema anzia yangu uone. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapohubiriwa tuangalie sisi wenyewe pia, na tuota imani. Tafuta mahali ambapo utaitanishwa nayo. Nenda katika uamuzi, katika mazishi ya mama huyu, ukate uamuzi wa maisha yako. Nenda ukatafute mahali pa kushiriki. Nenda siku zote uiishi. Hata kama ulikuja kwa hii mazishi, umeambia watoto wacha niende nimalize ya mama Mary, tukuje tuonane. Rudi leo, ukirudi na amani. Nenda ukawasalimie na uambie nilimaliza. Kama ulikuwa umekuja umegombana na mzee hata ajui, rudi leo, ukienda kuangalia na uambie baba wewe. Kama alirudi saa 9 jana, mwambie wewe ndio baba. Na mzee, nenda leo ufike nyumbani. Sisi wazee wakati ingine ni ngumu kusema pole, ni ngumu kusema nisamee. Mzee, enda pitia, chukua kanyama, chukua kitu, nunulie nguo kidogo. Hata kama nilirudi jana saa 9, sasa nitarudi saa 5 kesho. Alafu hiyo kesho ingine nitarudi saa 12, si ndio? Alafu hiyo kesho ingine sipe imani ya kweli. Mungu atujalie tuishi imani inayotutayarisha kurithi uzima wa milele. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.